Na miongoni mwa tabia wakataja wanachuoni, dalili za kuonyesha kama huyu jamaa ni mnafiki au ana chembechembe za unafiki, adamil khauf minhu, kama tulivyotaja, mtu kutohofia na kutoogopa kuwa na chembechembe za unafiki kwenye nafsi yako. Yaani ukajifanya kama uko safi yani, kama wanavyokuwa vijana wengi, tumesali tarawih mashallah, tumefunga Ramadhani, kama watasema wao ndio wanatoa pointi, wakati kuna kutekeleza ibada ambayo tunaita al-ada na kuna kukubaliwa au kupokelewa ibada, ni kitu kingine. Tumesali sala magharibi alhamdulillah, lakini nani kati yetu anaweza katoa ushahidi kwamba imepokelewa? Wanaudhu billahi min shururi anfusina wa sayiati amalina, man yahdihillahu fala mudilla la wa man yudlil fala hadiya la, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, man yuti' Allah wa rasulahu faqad rashad, wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad ghawa, wa la yadhurru illa nafsahu wa la yadhurru Allah shay'a. Ashkuru Allah subhanahu wa ta'ala, mola mkarimu mwingi wa rehma, yeye ambaye tunamwabudu, tunamtegemea kila kitu na kwake tumejilinda na maovu ya nafsi zetu na matendo yetu. Aliongozwa naye, hakuna yote anayeweza kumpotosha, na yote aliyoamua mwenyewe kukiuka kunako sheria za Mola kisha akamwacha katika upotovu wake, hakuna yote anayeweza kumuongoza. Imani ya kila Muislamu itakayomfaa ni pale ataishi afikie kufa akiamini ya kwamba hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Mungu mmoja peke yake anamshirika katika hilo, na Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mja wake na mtume wake. Ya Rabbi, tukuombe sipeleke sala na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ina halisi na swaba zikiwa mtakatifu, na wote miongoni mwa wa Allah watakaokuwa tayari kufata nyayo za mtume tusikie mwisho. Mungu atujalie tu miongoni mwa hao. Inshallah tunaendelea na darasa letu katika kitabu chetu At-Takfir wa Dhawabito. Ikra ya walad. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. قال المؤلف رحمه الله وقيل لا إبدأ المطلب الثاني. المطلب الثاني. نعم. الفرق بين الكفر والنفاق. حسبك. إن شاء الله leo somo letu ni lipya katika mlolongo wa yale ambayo tunaenda tunabainisha, na leo tunataka tukumbushane tofauti ambayo kwa kati ya ukafiri na unafiki. Kwa sababu ndani ya Qur'ani ziko aya nyingi tulizisoma ambazo unakuta imetajwa neno nifaq, lakini makusudio ni kweli ukafiri. Au kuna zingine utakuta imetajwa kufu, lakini makusudio ni unafiki. Kwa hiyo unafiki ni nini na ukafiri ni kitu gani? Na kipi kibaya zaidi? Na huyo unafiki umegawanyika sehemu ngapi? Na zipi sababu zinampelekea mtu kupata unafiki? Na afanye nini mtu ambaye tayari ni mnafiki ili aweze kujitibu unafiki huyo abaki kuwa msafi? Ndio ambayo tutazungumzia leo. Naam. Yadhhar al-farqu baina al-kufri wan-nifaq min khilali ta'rifi kulli minhumā. Naam. Kama anavyosema mwandishi wa kitabu, anasema itadhihirika tofauti kati ya ukafiri na unafiki wakati huu tunataka kutaja kila kimoja tafsiri yake. Naam. Fannifaq fi lughatin. Tuanzie kwa hilo. An-nifaq ambayo ndio Kiswahili tunasema ni unafiki. Katika lugha ya Kiarabu, kama tunavyosema mara nyingi kwamba Uislamu ulikuja katika lugha ya Kiarabu sababu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni Mwarabu. Kwa hiyo kila tutakachokisoma ndani ya dini kina maana ndani ya lugha ya Kiarabu, na kina maana na malengo na makusudio ndani ya sheria ya dini. Kwa hiyo an-nifaq, unafiki katika lugha manake nini? Huwa ikhfa'u shay'in wa igmadhihi. Naam. Ikhfa'u shay'in,
Unafiki katika lugha ya Kiarabu ni kuficha kitu, kunyegeza. Ukirudi niko wavuka. Kuficha kitu. Ukikificha kitu mkiarabu ni kwamba tafsiri yake inakuja kama umefanyia unafiki. Wa igmadhi, na kukifunika kisionekani. Yaani ni ile ile maana pia ya kukificha. Kiarabu inakuja kwa maana hiyo. Na katika tafsiri nyingine waqila mukhalafatu adh-dhahira lil-batin. Na hii ndio inajulikana sana kwa wengi. Anna an-nifaq maanahu mukhalafatu adh-dhahiri lil-batin. Hiyo ndio inajulikana kwa wasomi wengi. Kwamba unafiki maana yake ni tofauti ya uinje na undani. Nini maana ya tofauti ya uinje na undani? Maana yake uinje wako ni kinyume na gisi undani wako ulivyo. Uinje unaonekana mpole, kumbe wewe ni mkali sana. Au inawezekana wakati mwingine kwa kinyume, unaonekana mcheshi, kumbe wewe ni asirani. Unaonekana mgonjwa, kiuinje mtu akutazama na kuona wewe ni mgonjwa, kumbe wewe mzima, afya yako iko sawa. Kwa hiyo inaitwa pia ni unafiki. Yaani tofauti kati ya uinje na undani. Naam. Waqil huwa min nafqi wa huwa sarbi alladhi yastatiru fihi. Alladhi yastatiru fihi. Alladhi yastatiru fihi. Naam. Na katika maana nyingine wakasema nifaki inakuja min nafqi. Asili yake inatoka katika neno nafqi ambayo ni kama shimo au kudi ambalo watu au mtu au kitu kinaweza kikafichwa emo na kisionekani. Maanake maana ni ile ile inakuja kuonesha tu kwamba ni kufichamana kwa kitu, kuficha kitu, uinje ukawa tofauti na undani. Hiyo ni katika lugha. Ama fishara, na ndio inatuhusu sana. Ndani ya dini inakusudiwa nini? Huwa sathru kufri wa idharul iman. Hii ndio tunaitaka zaidi. Unafiki maana yake katika dini yetu ni sathrul kufri wa idharul iman. Ni mtu kuficha ukafiri ndani ya nafsi yake, alafu uinje wake kadhirisha kama ni Muislamu. Na ndio maana ukisoma historia ya dini, wanafiki hawakuwa Maka. Wanafiki hawakuwa Maka, lakini wanafiki walikuwa Madina. Kwa nini hawakuwa Maka walikuwa Madina? Lianna almuslimina fi zamani al-Makki kanu dhu'afa. Waislamu miaka ile 13 wako Maka walikuwa ni madhaifu. Kila sehemu Uislamu unapokuwa ni dhaifu, yani kiidadi mko wachache, nguvu ndogo, hapa wagi wanafiki. Hipokrisia iwagi, ubuja haja busi kwa hemu. Lakini kadiri mnaanza kuwa na nguvu, mnaanza kuwa wengi, miongoni mwenu watakuwemo wandumia tuwili, ndo unafiki utapatikana. Kwa hiyo Waislamu kama Waislamu walianza kupata nguvu pindi walipofika wapi? Madina. Na hapo ndo kapatikana. Kwa nini? Kama tumeifata tafsiri kwamba unafiki ni satrul kufr, ni kuficha nini? Ukafiri. Na unauficha wapi? Ndani ya nafsi. Na ndio maana kila anaingia mdini Muislamu mpya huwa anasema nakiri kwa lazima kule undani tujue pakoje. Sawa jamani? Wa idharul iman, na kudhihirisha Uislamu. Kwa hiyo wanafiki kwa lugha nyingine ni katika Waislamu. Sio kama lugha inaeleweka, eh? Mnasali nao, mnaishi nao, mnazika pamoja, si ajabu wamewaoea, si ajabu mmewaoea, si ajabu ni katika familia zenu, familia zetu. Wanafiki ni katika Waislamu, sio katika makafiri. Na wanafiki ni hatari sana kuliko makafiri. Kwa sababu kafiri utamjua au ni kafiri, utajilinda naye. Lakini mnafiki kwa kuwa mko naye na msafa, na msala, na muibada, wote wajua ni Muislamu mwenzako, utakuwa ni mwepesi kutafuta kumtendea wema. Kumbe huyu ni hatari kwa kuwa unaweza kukubaliza. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaahidi kama wanafiki watakuwa na adhabu kali zaidi hata ya makafiri. Mungu anasema innal munafiqina fi darkil asfali minan nar walan tajid lahum nasira. Mungu amesema hivi, hakika wanafiki watakuwa fi darkil asfali, mwisho kabisa, chini mwisho kabisa kule ofo ya moto wa jahannam, chini kule.
Kisha Mungu anasema walan tajida lahum nasir, na kamwe hawatopata kitakachowaokoa. Na mtume wetu Muhammad katika hadithi usahihi, mtume akasema aljannatu darajat, aljannatu darajat wan naru darakat. Mtume alisema hivyo. Mtume alisema pepo ni daraja, pepo kwa kupanda juu, kuna ya kwanza, kuna ya pili, kuna ya tatu, kuna ya nne, mpaka ya mia. Na hiyo ya mia ndio firdaus. Wasakful firdaus, na plafo ya firdaus, yani juu, ni arshur rahman, arsh ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani kule patakuwa mitume na wasema kweli wasiddiqin na mashahidi na watenda mema na wale watakaofuata nyayo za hao. Mungu atujalie tupate firdaus. Kadiri unapanda ndivyo yaliokuwa kwenye daraja ya pili ni yale yalikuwa ya kwanza na zaidi yake, na yaliokuwa ya tatu ni yale yalikuwa ya pili na zaidi yake. Na ukiwa kwenye ya pili hauna ruhusa ya kupanda kwa ya tatu na ya nne, lakini una ruhusa ya kupanda ya kuteremka kwa ya kwanza, kwa sababu matendo yako ya kuruhusu kupanda juu. Kadiri uko ya juu una ruhusa ya kutembelea wa ya chini, ama wa ya chini hawana ruhusa ya kutembelea. Na kwenye moto walnaru darakat, anasema mtume moto ni kwa kuteremka, kave ya kwanza, kave ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, mpaka ya saba, mpaka ukawa unajua Mungu. Na kadiri unateremka ndio adhabu inazidi kuwa kali. Kadiri unateremka ndio adhabu inazidi kuwa kali. Baadhi ya maulama, sio mtume wetu Muhammad, wamesema kwamba al-uswatu minal muslimin, wenye madhambi katika Waislamu kama wataingia motoni, kwa lugha nyingine, kama Mungu hakuwasamehe akaamua kuwaadhibu, watakuwa kwenye darkil awwal, watakuwa kwa hii ya kwanza. Sio, mnanifuata vizuri? Hii ni ijtihadi ya maulama. Alafu darki ya pili itakuwa manaswara, darki ya tatu itakuwa mayahudi, darki ya nne itakuwa majusi, darki ya tano itakuwa swaiba, mpaka ya sita, mpaka ya saba, kule mwisho ndio patakuwa almunafiqun, na kule chini ndio pabaya zaidi. Mwenyezi Mungu atujalie tuingie peponi bila kupita motoni. Unafiki ni mbaya sana. Na nadhani nilishaelekeza hapa kwamba kwa mtu akitaka faida aende akasome bidayati surati al-Baqara. Tatizo lenu huwa tunawaambia hamtaki kwenda kusoma. Chukua msafu wote wa tafsiri, ukasome suratul Baqara min awwalil aya, kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 22. Ukiongeza 23 sio vibaya, utapata faida. Utaona safa ya kwanza, page ya kwanza ina aya tano tu. Allah subhanahu wa ta'ala pale anawasifu ni waislamu wazuri, alladhina yu'minuna bil ghaib, wale wanaamini ghaib na wanaamini yale aliyoshushiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na katika yale waliopewa na Mungu na wanajitolea. Anawasifu ni waumini wazuri. Baada ya pale ukigeuza page, aya mbili zinazofuata, innal ladhina kafaru sawa'un alaihim aanzartahum am lam tunzirhum la yu'minun khatama Allahu ala qulubi, mpaka mwisho wa aya. Ni aya hizi mbili peke yake Mungu anawataja ni makafiri tu. Kuanzia inayofuata hapo baada hizo mbili, aya 13, Mungu anawazungumzia wanafiki. Kwa nini kwenye waumini aya tano? Kwa nini kwenye makafiri aya mbili? Kwa nini kwenye waumini aya nyingi? Kwa sababu ya ubaya wao na madhara yao. Walimsumbua sana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, biabi wa ummi, ile mzazi wetu. Ni kwa kuwa muda uturuhusu, kile ukisoma sira utayaona mabaya yao hawa wanafiki. Unafiki ni mbaya, na kama kuna mtu ninamchukia katika maisha yangu, mnafiki. Yani nikikujua wewe unaninafikia, huwa nakuchukia sana. Mtu akikuona nakupa yambi, habari ya siku shekhe, wakati mwingine nakupiga na makofi mgongoni, kumbe ndani ya nafsi hakutaki, ameoza. Yani huyu anaweza akakumaliza, anaweza akakupa sumu, anaweza akakufanyia uchawi, anaweza akafanya.
mnafiki ni mtu mbaya sana. Mwenyezi Mungu atulinde na unafiki. Wallahi muwe mkiomba dua sana, Mungu akulindeni na unafiki. Ninakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu, wala usijinyanyui wala usijiamini. Waislamu wengi hasa wazama za leo tulivyokuwa, wengi tumejifanya kama tuko wacha Mungu na zaidi ya maswahaba. Wengi tulivyo tumejifanya tuko wacha Mungu, tuko wasafi na zaidi, yani zaidi ya maswahaba. Wakati mashekhe zetu wametufunza wanasema, kad yakunu inda shakhsi shay'un minan nifaq wa huwa la ya'lam. Inawezekana mtu muislamu pamoja na sala zake, pamoja na funga zake, pamoja na kufuata mawaidha, pamoja na kujitolea sadaka, lakini akawa yuko na chembe chembe za unafiki ili hali yeye hajijui. Inawezekana ukawa nazo chembe chembe za unafiki, wewe unajijua uko salama salimini, kumbe uko na unafiki. Na ndio maana shekhe anasema, kana kathira minas salafi salih, walikuwa wengi miongoni mwa waja wema waliotutangulia, Mwenyezi Mungu awaridhie, yakhshawna ala anfusihim min an yakuna indahum nifaqun wa hum la ya'lamun. Wengi miongoni mwa waja wema waliotangulia, kuanzia maswahaba na wale waliowaona maswahaba na wale waliowaona wale waliowaona maswahaba na waliokuja wengine baada ya hapo, walikuwa kila mmoja anahofia nafsi yake isiwi na chembe chembe au sehemu ya unafiki ili hali hajui. Kwa shahidi jaa fi sahih al-Bukhari, katika kitabu cha Sahih al-Bukhari ambayo ndio tegemeo kwa al-Sunnah wal-Jamaa kwenye ilmu ya hadithi, iko hadithi iliyopokelewa na mmoja anaitwa Abi Mulaika. Ni hadithi maarufu sana. Abi Mulaika anasema, qala adraktu 30 min ashabi an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Huyu Abu Mulaika ambaye ni mmoja miongoni mwa matabiin, miongoni mwa wale walioona maswahaba, anasema adraktu 30 min ashabi an-nabi, nilijaliwa na Allah kuwadiriki 30 katika maswahaba wa mtume wetu Muhammad. Alwadiriki wako hai, kila mmoja huko anaenda nasoma, huko anaenda nabukua, huko nabukua. 30 anasema kulluhum, maswahaba wote 30 niliwadiriki, yakhafu nifaq ala nafsi, kila mmoja alikuwa anahofia unafiki kunako nafsi yake. Wa huwa sahabi, ili hali ni swahaba, anaogopa nafsi yake pasiwemo labda kuna chembe chembe za unafiki. Sisi wale, kuna wakati ukiteleza kwambia mwenzako, bwana wewe unaonekana kama mnafiki, mnafiki, si ajabu mtapigana. Lakini wenzetu waliotangulia, kila mmoja alikuwa anahofia hilo. Bali tuache hao, kisa kinajulikana, kana Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, wa antum taarifuna man huwa Umar, nadhani Umar mnajua alikuwa ni nani, ambaye ndio alikuwa khalifa wa pili baada ya Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu, ambaye aliyojenga Umar katika Uislamu, hakuna yeyote katika maswahaba aliwahi kuyajenga kwenye zama za Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Ndio Uislamu kama Uislamu ulifika mpaka Europe, Ulaya hiyo mnaita, ikiwemo Madrid, ikiwemo Hispania, ikiwemo Valence, ikiwemo Empire Roman, mnaita nyie. Zama za Umar ndo aliangusha utawala wa Roman Catholic, ikiwemo al-Maghrib al-Arabi, le pays de Maghreb mnaita mkifaransa, zile nchi za magharibi katika Afrika za Kiarabu, Maroke, Algerie, Tunisie, Libye, zile zote Uislamu umeingia zama za Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Na sio hizo tu, mpaka kule katika zile nchi za Mapalestina na wapi, kwenye utawala wa Umar, bali kwenye utawala wake inasemekana ilijengwa zaidi ya misikiti 6,000 radhiyallahu anhu. Lakini pamoja na hivyo, Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, imepokelewa kwamba
kana yasalu Hudhaifa ibn al-Yaman, sahabiyun jalil, sahibu sirri nabi sallallahu alayhi wasallam. Yuko sahaba mmoja alikuwa anajulikana kwa jina la Hudhaifa ibn al-Yaman, Mwenyezi Mungu amridhie. Hudhaifa ibn al-Yaman, huyu sahaba alipata chance ambayo wengi katika maswahaba wa kuipata. Ndio sahaba wa pekee ambayo mtume wetu Muhammad sallam kwenye zama zake mtume yuko hai alimwambia kwa majina, akamwambia Hudhaifa, unamwona mzee fulani ni mnafiki, unamwona yule kijana ni mnafiki, unamwona fulani ni mnafiki, kwa majina mtume alimwambia. Alladhi la yantiku anil hawa in huwa illa wahyu, mtume akiongea sio story isipokuwa ni wahi kutoka nani? Kwa Allah. Alimwambia Hudhaifa kwa majina, fulani mnafiki, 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 mnafiki. Kwa hiyo Hudhaifa peke yake ndo alikuwa anawajua wanafiki. Ama wengine katika maswahaba walikuwa labda kama vile kipimo tu, jamaa na uongo uongo, inawezekana akawa ni mnafiki, lakini yeye alijulikana kama muweka siri ya mtume Muhammad, sahibu siri, kwa sababu yeye peke yake aliambiwa. Umar ibn Khattab kwenye utawala wake alikuwa anamuuliza Hudhaifa ibn al-Yaman, anamuuliza akimwambia, ya Hudhaifa ittaqillah adhakarani rasulullah sallallahu alayhi wasallam min dhinni al-munafiqin, mwokope Mwenyezi Mungu, anambia ukweli tena amemwita pembeni huko, hivi inawezekana na mimi mtume alinitaja katika wanafiki? Umar anaogopa unafiki kwenye nafsi yake. Wewe nani? Wewe nani mpaka ujiamini? Wallahi Mungu atujalie tu na ikhlas. Mungu atujalie tu na ikhlas. Umar anamuuliza Hudhaif, hal ana min almunafiqin? Hudhaif, mimi nimo katika wanafiki, niambie. Hudhaif anamwambia, ya amira almu'minin. Tena Umar wakati huo anamuuliza, ni wakati kwa kiongozi, anatumia nafasi yake kama kiongozi. Anamwambia, ulishapokea kwa mtume Muhammad. Mtume anasema, man ata'a al-amira faqad ata'a ar-rasul. Waman ataa ar-rasula faqad ataa Allah. Mtume alitufunza Hudhaifa, ukimtii kiongozi wako unakuwa umemtii mtume, na ukimtii mtume unakuwa umemtii Mwenyezi Mungu. Sasa mimi ndo kiongozi wako. Mtume alinitaja katika wanafiki. Huyu ni mweka siri na hatakiwi atoe siri, lakini tayari ni amri anaulizwa na nani? Na kiongozi. Je, afiche siri amukhalifu kiongozi? Haiwezekani. Lazima amti. Akaambia, ma dhakaraka Rasulullah sallallahu alayhi wasallam min dhimni almunafiqin wa lan uzakki ahadan ba'dak. Akaambia, hakukutaja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika wanafiki. Tuliza roho kiongozi. Lakini na ufunga huyo mlango, sintomtakasa yoyote baada yako. Yaani kwa lugha nyingine, asiji mwingine yoyote akatumia na nafasi yake, sijui ni mkwe, sijui ni nani, sintotoa siri ya mtume. Inasemekana kwamba ilifikia mpaka zama Umar alikuwa akifa swahaba kwenye sala ya jeneza, maswahaba wengine wanakuja kumtazama Hudhaifa amesogea kusalia, akisogea ndio na wengine wanasema hapa tutasali, yani wanajua hapa machi nili hapa, akikaa pembeni asogei mtu, jua huyu mnafiki. Sasa hawa ni wenzetu walitangulia, waja wema, maswahaba, wanaogopa nifak, wanaogopa unafiki kwenye nini? Kwenye nafsi zao. Na Muislamu anatakiwa awe hivyo. Ka inan mankan, uwe utakavyokuwa, uwe shekhe, uwe haji, uwe maamuma, wallahi nakuhusia bila kuisahau nafsi yangu, kwa kila siku, kwa kila ibada unayofanya, okopa sana unafiki kwenye nafsi yako. Na haya ni maneno aliyosema mmoja miongoni mwa maulama wakubwa, Al-Hasan al-Basri, ni maarufu sana. Hasan al-Basri anazungumza anasema, ma khafahu illa mu'min ay an-nifaq, haokopi kwenye nafsi yake unafiki isipokuwa muaminifu wa sawa sawa, wala amanahu illa munafiq. Na kila muislamu ambaye utamwona anajiamini kwamba mimi nimekaza niko sawa, huyo ndo mnafiki. Yaani kama na wewe umeona jamii na mimi basi chunguze vizuri, wewe utakuwa kwa mnafiki. Lakini muaminifu wa sawa sawa lazima awe na uoga na kuwa na chembe chembe ya unafiki kwenye nini? Kwenye nafsi yake. Ndugu zangu Waislamu,
katika alama za unafiki ziko nyingi, katika alama za unafiki ziko nyingi. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi mtume alisema arba'u man kunna fihi kana munafikan khaliswa. Muislamu yoyote ambaye tabia nne zitamjumuikia yeko, kamchunguza kwaona ana tabia nne zote zipo, basi huyo atakuwa ni mnafiki vilivyo. Mwenyezi Mungu atuepushe na unafiki. Kisha akasema mtume wa man kanat fi khaslatan minhunna, na yeyote mtakayemuona ana moja miongoni mwa hizo tabia, kanat fi khaslatan minan nifaq hatta yadaa, basi muelewe atakuwa yuko na sehemu ya unafiki na haitomtoka mpaka aache hiyo tabia. Kisha akataja mtume hizo tabia nne Mungu atuepushe nazo. Ya kwanza akasema idha hadatha kadhab, anapoongea ni muongo. Na hii ni sifa kwa leo, kwa maisha tunayoishi iko na Waislamu wengi, mpaka hawa ambao tuchangii dini, nikikusudia hasa ndani ya nchi yetu, wana lugha wanasema kwamba idini java swahili mbewa gemi idini java swahili. Nadhani wapenda kusema hayo maneno hivi. Mkitafakari ili neno idini java swahili, mwagemi idini java swahili, wanakusudia kwamba dini ya wasema Kiswahili ndio malengo, lakini wanakusudia nini? Dini ya waongo. Yani wajanja, waongo, watapeli. Wakati Uislamu umeingia Burundi, mpaka wababu zetu na wababuza kuupata Uislamu waliupata kwa wale wa Omani, kwa tabia njema waliokuwa nayo. Tabia wale wakuja kutangaza dini, wale walikuja kufanya biashara, lakini tabia yao nzuri iliwafanya wenyeji wa Burundi za mazile wakaingia mwa hiyo dini. Sisi leo wengi katika Waislamu wamekuwa sababu ya wasiokuwa Waislamu kuingia katika Islamu. Ulizeni babu zenu waambie kama wako hai, au muulize wazee waambie ilikuwa ni vigumu zama zile. Ilikuwa ni vigumu eti mzee atamtumikisha mfanyakazi wa uani na shambani miaka mitano mpaka kumi, alafu mtumishi hajaomba yeye kuingizwa dini? Waulizeni wazee watawaambia. Sisi leo unaweza kumtumikisha hata miaka kumi au 15 mpaka kufa, wala haingii dini, na pengine unamlingania, na akiwa mkweli kule mwenzake utasikia sema data buja na ngorane aliko mabuja utaka jikiiko agukata mahera umenye isahani arog sindo alivyo. Bosi hana probleme, bosi vraiment ni mcheshi, lakini mama kule ndani, kule mke wake ukivunja kikombe anakukata mshahara, ukipoteza kijiko na atakuja kuingia dini huyu? La yumki. Yani uongo umekuwa mwingi. Na mtume wetu Muhammad, hadithi inajulikana, alkadhibu haraman walau kana mizaha, alkadhibu haraman walau kana mizaha, uongo ni haram hata kama ukausema uko unatania, unapata dhambi. La yajuzu, haijuzu. Uongo ni haram tu. Kwa hiyo la pili, katika sifa ya pili mtume akasema wa idha ahada akhlaf, na anapoahidi hatimizi. Na Waislamu wengi wako hivyo, na wengine mmeenda mbali mpaka mnaahidi na watoto zenu na hamtimizi. Papa ukiweza masomo, ukiweza examen, nitakununulia nini? Alafu namnunulia. Yaani mpaka mtoto anakuwa anakuwa papa ni muongo. Na wakati mwingine ndio unafoka, mwende msikitini, mwende mkasali, wewe umebaki ndani. Kakitoka msikitini, bahati mbaya ameingia chumbani, wewe bado ume kumbe papa na yeye alfajiri wagea na sali. Unamlea mtoto kwa uongo. Wa idha tumina khana, ya tatu, na anapoaminiwa
akapewa amana, akawekeshwa amana, akapewa amana ifikishe kwa mwenye nayo, anafanya khiana. Na ndo wengi walivyo leo, watu wanadhulumu mpaka mayatima. Amekufa grand frère au petit frère, grand frère ameacha mali na pesa, lakini kaacha mtoto mmoja labda mdogo, wewe unajifanya uko unamlea kumbe unakula yote. Mungu ameahidi inna alladhina yaakuluna amwala liyatama dhulman innama yaakuluna fi butunihim nara wa sayaslawna saira. Mungu anasema hakika wale wanaokula mali za yatima kwa dhulm, wajue kama hao wanajaza katika matumbo yao moto, na siku ya kiyama Mungu atawaingiza katika moto wa saira. Mwenyezi Mungu atuepushe na moto wa jahannam. Kisha na la nne, wa idha khaswama fajar, anapogombana anavuka mipaka, anatukanana, anapigana hovyo, anachafua, anadhulumu, kwa sababu aslan hana imani. Unapokuwa hauna imani, hata ukichukia huwa haukumbuki kama Mungu atakuhesabu. Matokeo unavuka mipaka. Mwenyezi Mungu atulindie dini. Ndugu zangu Waislamu, unafiki umekuwa mwingi sana wallahi. Na sio tu hayo. Kwa hiyo Mtume amesema ukiwa na moja mwa hizo tabia, tayari wewe utakuwa uko na chembe chembe za unafiki mpaka uache hiyo tabia. Na miongoni mwa tabia wakataja wanachuoni dalili za kuonyesha kama huyu jamani mnafiki au ana chembe chembe za unafiki, adamil khauf minhu, kama tulivyotaja, mtu kutohofia na kutookopa kuwa na chembe chembe za unafiki kwenye nafsi yako. Yaani ukajifanya kama uko safi yani, eh? Kama wanafikoga vijana wengi, tumesali tarawih mashallah, tumefunga Ramadhani, kama vile utasema wao ndio wanatoa pointi, wakati kuna kutekeleza ibada ambayo tunaita al-ada na kuna kukubaliwa au kupokelewa ibada, ni kitu kingine. Tumesali sala magharibi alhamdulillah, lakini nani kati yetu anaweza katoa ushahidi kwamba imepokelewa? Wallahi hakuna. Ilmu anayo nani? Allah peke yake. Lakini kuna watu wanakuambia, ah, mimi nina miaka 40 toka nimebaleghe, mimi si nasali sheikh. Yaani kama tuseme kamaliza yani. Acha kujinyanyua. Kwa hiyo unapokuwa kwenye nafsi yako au hofi, ni fact, ni moja miongoni mwa alama ya kwamba unaweza kuwa nani. Na hayo ambayo tuliyotaja. Na lingine katika tabia na dalili za kuonesha unafiki kwamba mtu anao, mualati a'da'illah. Na hii imo sana, mtu kushikamana na kupendana na maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala. Unamsikia mtu anakuambia, mimi siwezi kumpa kazi Hassan wala Umar wala Hussein. Au ukiwapa kazi Waislamu watakuletea inshallah, lakini mimi kazi nitampa Karori, Joseph na fulani. Ndio rafiki za mimi, usiniletee Waislamu, Waislamu mpeleka huko. Unamsikia Muislamu anasema haya wakati mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi sahihi, mtume amesema almu'minul qawi khairun wa ahabbu ila Allah min almu'mini adh-dha'if wa fi kullin ay fi kulli min alqawi wadh-dha'if khair ay khairu min alkafir. Mtume anasema muislam mwenye nguvu ya mwili, Mungu atujaze, atupe nguvu, atupe afya njema, atulinde na maradhi machafu yasiyokuwa na dawa. Muislamu mwenye nguvu ya mwili na muislamu mwenye nguvu ya imani, yani nguvu za aina mbili, imani yake iko strong na mwili wake uko strong, huyo Mungu anampenda sana kuliko muislamu dhaifu wa mwili na dhaifu wa imani. Huyu mwenye nguvu za aina mbili Mungu anampenda kuliko huyu. Lakini mtume akasema wa fi kullin, lakini kwa wote wawili, huyu dhaifu wa nguvu ya mwili na ya imani, na huyu wa nguvu ya mwili na ya imani, wote kuna kheri, yani kuna kheri kuliko kafiri. Ndio maana usimtangulizi kafiri penye pako muislamu, hata kama muislamu atakuwa na makosa yake. Maana wapo wenye makosa, ana mapungufu yake ana, lakini muislamu ni bora kuliko kafiri. Innamal mu'minuna eh, sio Mungu alisema hivyo? Waislamu wote ni nini? Ndugu. Kwa hiyo hata kama shikamaneni na mvumiliane, hapana kufanyana unafiki.
Sasa leo kuna mtu unakutana yeye yuwali kufaa. Yaani rafiki zake, jamaa zake, maswahiba wanaitwa hivyo, washirika wenzake, makafiri. Waislamu swalete. Wako watu wako hivyo. Unamkuta amenunua gari, makampuni na nini, akipana kazi na mpaka kafiri. Ukiwa kwa nini ukumpa kijana wa Kiislamu na unajua gari, ah shehe, wanatuiba sana. Ndio hoja ambayo watu wengi wanazo. Wanatuiba sana. Labda umkose Muislamu, ndio mpe kafiri. Ndugu zangu Islam, na kwa wale wanafunzi wetu, ukitaka faida nyingi, maana nikiendelea nasema hapa tutatoka hapa. Jitahidi uende ukasome fatawa ya Ibn Taymiyyah ya 94258 kwenye unwani nasema an-nifaq anwahu wa bidayatuhu wa kayfiyatu at-takhallus min, utapata faida zilizokuwa nyingi. Sasa ukishakuwa uko na maradhi kama hayo ya unafiki, malhil, utajitibu aje ili uyatoke emo? Ukishakuwa unajua mfano wewe ni muongo muongo, ukipewa ahadi ya utimizi, ukitoa ahadi ya utimizi, ukiaminiwa aufikishi, istoshi unapogombana huwa hauwezi kumiliki nafsi yako. Katika njia ziko nyingi, lakini tutaje ndogo tu. Ya kwanza katika dawa, al-ikhlasu lillahi fi kulli amalin yakumu bihi al-abd. Jitahidi sana na kuhusia bila kuisahau nafsi yangu. Kila kitendo chochote utakachokitenda, chochote kile, kitende kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usitafuti shukurani kwa binadamu. Usitafuti asante kwa binadamu. Usitafuti sifa kwa binadamu. Usitafuti wa kuone binadamu. Usitafuti radhi kwa binadamu. Lakini tafuta radhi za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala. Ileye nafsi yako hivyo kila utakacho kitenda chochote. Hata ni mtu amepita barabarani na mzigo umeanguka, anahitaji kusaidiwa, kumsaidie kumtwisha kwa nia na madhumuni upate thawabu. Sio kwa nia na madhumuni kwa kuwa anakujua, kama ukumsaidia atakuelewa aje. Usifanyi kwa ajili ya macho ya watu. La pili, al-ibtiadi an asbabi nifaq wa alamati. Jitahidi sana ujitenge mbali na sababu zote za unafiki, na ujitenge mbali na alama za unafiki. Miongoni mwa alama za unafiki ni hizo nne tumetaja. Usiwe muongo. Usiwe unatoa ahadi ambazo unajua kwamba hautotimiza. Hata ikitokea wenzako wamekugombeza, jitahidi ujifunze kumiliki nafsi yako. Yaani usifanye ufisadi. Kisha na ya tatu ndio kubwa zaidi, dua Allah Taala. Ishi katika maisha yako ukiweza ni vizuri kwa kila siku, kwa uchache japo mara mbili, asubuhi na jioni. Uwe unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala akuepushe na unafiki. Sasa Mwenyezi Mungu akupokelea hiyo dua, bila shaka utaishi vizuri. Na dua ambayo ni maathuri imepokelewa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu, ambayo iko katika, alipokea Imam al-Bukhari na imo katika kitabu chake Al-Adab al-Mufrad, na Sheikh Albani akaisahihisha sema kwamba ni sahihi. Ni kauli aliyotufunza mtume, anasema unaomba dua kusema, Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lam. Ewe Mola wangu, ninajilinda kwako nisikushirikishi ili hali ninajua. Wa astaghfiruka lima la a'lam. Na ninakuomba unisamehe kwa lolote naweza kuwa nimelitenda nikikushirikisha ili hali ninajua. Kwa sababu nifaq ni moja miongoni mwa njia za kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Naam. Ikra walad. Naam. Wa qala Ibn Qayyim, huwa ayyuz huwa ayyuzhira bilisanihi al-iman
وينوي بقلبه التكذيب وينوي بقلبه على تكذيب. الإمام ابن القيم رحمة الله عليه بعد أن يرى تسمولي أن سمع قم بونافق هو أن يظهر بلسانه الإيمان نipale ambapo tabona mtu kwa ulimi wake anadhihirisha kama ni muislamu wayanui bi qalbihi at-takdhib ili hali kwenye nafsi yake amenuia kinyume na yale aliyosema yani kukadhibisha aliyosema mtu anambia mimi ni muislamu lakini ndani ya nafsi yake anajua kama ni kafiri mimi ni jamaa yako nakupendaga lakini ndani ya nafsi yake anajua kama mimi nakuchukia huyo ndio unafiki ubujaja mkirungi chafu mbaya sana hipokrisi. Yani wa hipokriti wako wengi sana kwenye hizi zao. Mtu anakuona na kuja na kupa yambi na makofi mengi mgongo. Ama kuru imisi. Kumbe hakutaki hata kidogo. Na ndio maana mtaona ndugu zetu. Ndugu zetu hawa. Tusio changia na udini. Pamoja na kuwa wanapanaga yambo. Wanapanaga yambi. Wanakumbatiana. Lakini wakiwa wako wanapata vinywaji vyao kule. Ni mmoja kwa kumi. Akibanwa na haja ndogo anaendaga ameliacha lile chupa pale kumeza na anajua kwa anakuja na jamaa zake si jamaa zake hao ni maadui zake jamaa zake lakini mkwenda kwenye haja ndogo huwa anafanya nini ni kwa ajili ya nini ili akanywe kule amjawaulize basi mwende mkaulize utapa majibu mwende mkaulize kwa nini mnakunywa na jamaa zenu lakini wakati wa kwenda kule hauachi leo hata waislamu imefikia maji kama unamletea mtu maji kuna wakati anachukua nadhani mshauri watu na tabia hivi malengo nini na maana tuliambia kwamba wakati fulani wanasukuma mbona serenge wanatia sumu alafu wanatia nini ile kale kagundi mnahitaji gani super glue anaziba pale na super glue pa kwa maji hayavuji kwa hiyo akifanya hivi sio maana yani wa subhanallah leo kuna watu wengine mnaokaribisha hata chakula wanaokopa kwa sababu unafiki umekuwa mwingi alafu na ucha Mungu mdogo tuliokuwa nao wengi hatuna Furqan ule unaweza kumuona huyu ndio jamaa ndio rafiki kumbe akawa ni adui ule unaweza kumuona kwamba huyo mtu wa suna kwa manzar kumbe akawa ndo mtu wa bida ule unaweza kumuona kwa manzar kwa muonekano ni mtu wa bida amevaa isbal anaparua ndevu kumbe ndio kwa tabia za mtume ulimwengu ulivyoharibika hamjaona watu wanatapeli mpaka msikitini mtu anakuja pengine na ndevu nyingi na mswaki wa mti na nini na ordonance kwamba anauguza na hakuna mgonjwa hamjaona na wengine wanafikia kutangaza kuna maiti msikitini na mkenda kuuliza hakuna. Si hapa. Mwenyezi Mungu atulindie dini yetu na atulindie imani yetu. Naam. Kwa hiyo kwa kweli Ikra. Wa amma ta'rifu al-kufri faqad taqaddama. Mimi nadhani ukafiri tuliutaja maana yake tulisema ni asatru wa taghtiya. Hiyo inajulikana. Naam. Wa haqiqatuhu جهد شيء مما جاء به الرسول الله صلى الله عليه وسلم او بعضه نعم tulisema uhakika ukafiri ni mtu kupinga chochote katika yale aliyotufunza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam inakuwa ndio ukafiri ama unafiki kama tulivyosema ni khilafu dhahiri lilbatin ni tofauti ya undani na uinje naam wabihadha yadhharu alfarq baina alkufri walnifaq naam tofauti inakuja wapi sakati ya ukafiri na unafiki فالكافر من انتقد الكفر واظهر نعم واظهره نعم والمنافق والمنافق من انتقد الكفر واظهره الايمان hapo ndo tufuate sasa kwa makini tofauti ya ukafiri na unafiki sasa inakuja wapi Sheikh ametusaidia akasema kafiri ni kila yule ambaye atakayetakidi ukafiri na akauidhirisha anautakidi kwenye nafsi yake ukafiri na anauonesha itikadi yake ni kafiri na uinje wake ni nini kafiri ama mnafiki anaitakidi ukafiri kama wale wa mwanzo lakini uinje anadhihirisha nini Uislamu kwa hiyo kuna sehemu wanakutania kama tumeelewa darasa kwa hiyo kafiri na mnafiki wanakutania kwenye kitu kimoja kipi kwenye itikadi ya ukafiri wapi
kwenye nafsi. Kisha wanaachana wapi? Kwenye uwinji. Kafiri kwenye uwinji anaonekana ule ni kafiri. Ama mnafiki kwenye uwinji anaonekana ule ni nani? Muislamu. Ndio tofauti kwenye hiyo. Wewe ukiona sawa Muislamu. Kumbe kaoza kafiri mbaya sana. Na ndio maana mtume akawa muweza akasema inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila madha ila qulubikum wa amalikum. Mungu mkuwahesabia na kuwapa thawabu, hawatizami kwenye sura zenu na miili yenu kama mmevaa vizuri. Kama tunayotizamana sisi, ukimwona mtu sauja mamcha Mungu, huyu mtu wa suna, huyu ni mutawa, huyu ni salafist, tunahukumiana hivyo eh? Au jamaa mtu wa zambi huyu. Mungu Yesu sio hivyo, hawatizami kwenye miili yenu wala sura zenu, lakini anatizama kwenye nafsi, kwa sababu anatafuta ikhlas. Wama umiru illa liyabudullaha mukhlisina lahu, ndio anatafuta Mungu ikhlas. Eske hicho kinu wakoze wakikoze kugima na koko, ndio cha Mungu anatizama kula ndani nafsi. Wa a'malikum, kisha anatizama na kile kitendo ulivyokifanya. Ulivyokitenda ndio alikufunza mtume, pratiquement unavyokifanya ndio si mtume alikufunza. Na hizo ndio sharti mbili ili tendo lolote Mungu afanye nini, alipokee. Naam, kwa hiyo hapo tumepaelewa. Naam, fayajtama'ani fi i'tiqadihima al-kufri bil batin. Naam, hiyo tumeshasema. Wal munafiki ashaddu, chini hapo, wal munafiqu ashaddu jurman min al-kafir. Bila shaka kama tulivyosema, mnafiki ni mbaya sana kuliko kafiri, kwa sababu mnafiki utajua ni ndugu yako Muislamu, kwa hiyo unaweza kukuumiza. Ama kafiri unamjua ni kafiri, utajilinda naye. Naam, li'annahu yatahaqqaqu fihi al-kufr wa zadu bi mukhada'atin al-mu'minina bi idhari al-islam. Kwa sababu mnafiki kama alivyosema Sheikh, ubaya wake zaidi kuliko kafiri ni kwa sababu yeye mnafiki kwanza ana ukafiri ndani ya nafsi ambao wewe hauoni, alafu anakufanyia mukhada'a, yani anakudanganya kiuinje. Wewe kama Muislamu anakudanganya, anakuonesha ni ndugu yako Muislam, na wakati fulani wewe unamwamini, anakumaliza. Na ndio maana Mwenyezi Mungu aliteremsha hiyo aya, Iqra. Qala ta'ala katika suratul Baqara. Naam. Fi wasfihim. Naam. Wa minan nas man yaqulu amanna billahi wal yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Mungu anasema hivi, kuna kwa wanafiki. Anasema wa minan nas, na hii min kama tulisema ni min atab'idhiyya, ay min ba'd an-nas. Miongoni mwa Waislam. Wal murad bin nas huna al-muslimun. Miongoni mwa Waislamu, katika baadhi ya Waislamu, man yakulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, wako ambao wanadai wanasema tumemwamini Mungu na siku ya mwisho, ndio wanafiki. Na wao wanatoa shahada, na akitoa azana na ipale atasema ashhadu an la ilaha illa Allah kama wengine, ashhadu anna Muhammadan kama wengine, na akisali ni hivyo hivyo kama wengine. Wanadai kwamba wamemwamini Mungu na siku ya mwisho, lakini Mungu anasema wa ma hum bimu, lakini sio Waislamu. Sasa Mungu anawajua waongo hawa ndani ya nafsi zao, wamebeba unini ukafiri. Mungu atulinde na hali kama hiyo. Naam, yukhadi'una Allah walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yashurun. Naam, wanapokuwa wanafanya hayo, Mungu anasema yukhadi'una Allah walladhina amanu, wao wanafikiria kwamba wanamdanganya Mwenyezi Mungu na Waislamu. Wama yakhda'una illa anfusahum, lakini maskini ya Mungu wanazidanganya ni nafsi zao wenyewe, kwa sababu madhara ya hayo siku ya kiyama ni wao ndio watayapata, wao ndio watachoma ili hali ya wajuka kama uko unajidanganya. Naam, walihadha kanat uqubatuhum yawm alqiyamah ashad min uqubati alkufar. Naam, bila shaka siku ya kiyama Mwenyezi Mungu atawadhibu zaidi ya makafiri, na ndio hiyo aya ambayo tumeshaifasiri, innal munafiqina fi darki alasfali minan nari wa lan tajida lahum nasira, hakika makafiri watakuwa ndani ya moto wa jahannama chini kabisa kule mwisho, na watu pata kitakacho waokoa. Naam, qala ibn Abbas. Naam, radiyallahu anhuma fi tafsir al-aya. Akasema nini? Ay yawm al-qiyamah jazaa'u 'ala al-kufrihim al-ghalidh. Naam, watakaa ndani ya moto mle wa jahannam chini kabisa mwisho, walan tajida lahum nasira, na hawatapata kitakacho waokoa. Hayo ni kwa sababu itakuwa ndio jaza, malipo ya ukafiri wao mbaya waliowafanyia Waislamu katika kuficha katika vifua vyao. Naam. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhum qala. Naam. Ad-darku al-asfali buyut laha abwabi
تطبيق عليهم تطبق عليهم تطبق عليهم نعم فتوقدوا من تحتهم ومن فوقهم نعم فتوقدوا النار من تحتهم ومن فوقهم اجتهاد يا مسواب ابو هريره منزل مungu amridhie anafasiri hiki kipengele kwa fidark al-asfal watakuwa mwisho ofo kabisa ya moto wa jahannam hii dark al-asfal anasema ni buyut yani ni makazi ni manyumba mle ambayo yatakuwa na milango ni makazi kule chini mwisho kabisa ambayo yatakuwa na milango tutobaka ambayo ile milango itakuwa inafungwa baada ya kwa wenyewe wameshafikishwa mle ile milango inafungwa kisha fatuka min tahtihim wa min fawqihim kisha moto unakongwa juu yao na chini yao yani wenyewe wako mle katikati Mwenyezi Mungu atuepushe na hali kama hiyo tujalie tuingie peponi bila kupita motoni katika sura Nisa iko aya Mwenyezi Mungu anasema kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyadhuku al'adhab inna Allaha kana azizan hakim kullama nadijat juluduhum kila ambapo watakapokuwa ngozi zao nyama zao zimeungua zinakwisha Mungu anasema badalnahum juludan ghayraha tutawavisha zingine tena ngozi na nyama zingine kwa nini liyadhuku al'adhab ili wazidi kuipata adhabu mle hamna kufa wala hamna uhai sio Mungu alisema ndani ya Qur'ani la yamutu fiha wala yahya sio sema hivi mle hakuna kufa wala hakuna nini uhai kuna nini sasa kwa sababu shuleni kule darasa la saba kwa wale walipita kizungu walipokuwa wanatufundisha le contraire des choses walikuwa wanatuambia le contraire de la vie c'est quoi C'est la mort. Igihushanye cyubuzima nurufu. Sasa Mungu anamwambia la ya mtu fiha. Nufa wala yahya wala hautapata uhai. Yaani Mungu anakataa vitu viwili. Kuna nini? Usiniulize mimi, tutawaona haraka yani. Hata kama hamtaingia motoni, Mungu awajalie na tujalie sote tuingie peponi bila kuta motoni. Lakini watu wa motoni mtawaona hamna uhai wala hamna kufa. Kuna nini sasa? Na kuna nini bila shaka mateso na ndio pale mtu kafiri atakayosema ya laitani kuntu turab basi ningegeuka hata udogo hakuna kufa ni milele Mwenyezi Mungu atuepushe na moto wa jahannam ndugu zangu waislamu min babi alfaida kwa wale wanafunzi wetu katika mlango wa faida alfarqu baina an-nifaqi al-asghar wal-akbar Soma mwanzo malisi. Alafu tutapana faida baadaye. Soma malisi. Wadarku asfali minan nari wa ashaddu darakati adhaban. Tumesema hiyo kwamba kule chini ndio kuna adhabu iliyokuwa kubwa. Naam, wa huwa manzilul munafiqin. Huko ndio patakuwa wanafiki huko. Mungu atuepushe na unafiki. Wa kullu min fawqihim. Wa kullu man fawqahum min ahli an-nar. Naam. Wengine wote watakuwa ni juu yao. Lakini wanafiki ndio watakuwa chini ya wote muatu wa motoni wengine wote watakaoingia motoni watakuwa ni fauka huko juu yao wenye wako chini naam hum duna hum fil adhab bila shaka na hawa hapa juu adhabu yao itakuwa japokuwa ni kali lakini sio sawa sana wa chini na hawa juu yao sio sawa sana na hawa sio na mtume wetu Muhammad kwenye hadithi mtume akatuambia kafiri ambaye atakuwa na adhabu ndogo Mtume aliita hivyo akhafu adhabul kafir kafiri ambaye atakuwa na adhabu ndogo na hatotoka motoni hatotolewa hapana ataishi motoni milele lakini atakayekuwa na adhabu ndogo ni baba yake na Ali swahaba Ali baba yake anaitwa Abu Talib ndio kafiri ambaye atapewa adhabu ndogo sasa isikie hiyo adhabu na udogo wake adhabu ndogo atakayopewa na hiyo ni kwa shafaa ya mtume wetu Muhammad. Sasa mtume atamtetea. Mungu basi mzee alilinda kwa sababu mzee alimlinda sana mtume. Kwanza alimlea mtume wetu Muhammad toka mtume yuko na miaka 8 ya umri wake. Yeye ndo alimlea. Mpaka mtume akafikia kuoa. Mtume aliyeko na miaka mingapi? 25. Yeye ndo alikuwa bado anamlea mtume.
mpaka akamfunza na biashara wakati anaenda Sham yuko naye, mpaka mtume anafikisha miaka 40 anapata utume, mzee ndo kama ngao yake pale Maka, na mtume anamlingania ingie mdini. Mzee anaamini Uislamu ndio dini sahihi, lakini hakuingia. Kwa hiyo katika ule wema ule ndio huyu atapewa adhabu ndogo baada ya mtume kumtetea. Udogo wake nini? Anasema mtume wetu Muhammad baada ya kuwa ameshaadhibiwa kama wengine, wakati mtume atakuwa anatetea na waumini wapandishwe daraja, wenye wako motoni watolewe motoni, wenye wako peponi pia wapandishwe daraja katika pepo, atamtetea na huyo. Kisha Mwenyezi Mungu kutokana na utetezo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ataamrishwa kina Zabani wasimtoi motoni, lakini wampandishe ndani ya moto ule ule, alafu wamwekee makaa mawili ya motoni, wayaweke sehemu, kisha wamsimamishe kwa yale makaa mawili, mguu wa kulia ukanyage kali moja la kulia na mguu wa kusoto ukanyage kali moja la mguu wa kusoto. Anasema mtume Muhammad kwa nguvu ya yale makaa ubongo wake utakuwa unachemka, na hiyo ndio adhabu ndogo kwa kafiri. Hawa wanafiki itakuwa vipi? Mwenyezi Mungu watokomeze na waangamize. Naam. Waqala Dhahak. Naam, Dhahak, al-Imam Dhahak maarufu. Anasema nini? Adarki al-a'la fi darki al-a'la al-muhammadiyun. Naam, al-muhammadiyun. Al-Imam Dhahak akajaribu kidogo kutusaidia, ni ijtihad. Akasema ndani ya moto, ili tulijibu na swali ambalo tulikuwa tumeulizwa na kijana wetu jana, tukasema tutalijibu kwenye darsa ili watu wapate faida. Kama ameniuliza swali jana msikitini, anasema shekhe, milango ya pepo ni minane na kila mlango umetajwa watu watakaopita yako. Kuna mlango babu swala, kuna mlango ar-rayyan utapita wenye kufunga, kuna mlango babu sadaka, babu jihad, babu birrul walidain na mingine. Je, na moto una milango saba, kwenye ile milango kuna dalili yoyote inaonyesha patapita watu wenye makosa haya na haya na haya na haya? Hakuna nasu sharih, hakuna aya wala hadithi ambayo amezungumza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba kwenye moto watapita wa hivi hapa. Hakuna. Na hikma wanasema ni kwa nini? Wanachoona wanasema hikma ni kwa sababu mtu anapokuwa ameenda wrong, anapokuwa manake ameshaharibikiwa, hakuna haja ya kutoa tafsiri. Yaani watokometu. Hakuna haja kuja kufasiri. Huo tafsiri mara nyingi napendezaga kwenye vitu ambavyo ni vizuri. Na ndio maana utaona hata kwenye ile hadithi ya Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, mtume aliposema faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Ama aliposema kote negative akasema waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha au mra'atin yankiuha. Alimaliza akasema nini? Fa hijratuhu ila ma hajara. Yule ambaye kuhama kwake kutoka Maka kwenda Madina amehama kwa kutii amri ya Mungu na mtume, au huyo amepatia? Ama yule ambaye amehama kwa kwenda kutafuta dunia, au anamfuata mwanamke alikuwa amemkubalia ataoana, mwanamke kahama na ana mzigo umeenda, acha nimfuate. Tunasema huyo kuhama kwake ni kwa hivyo, fa hijratu ila ma hajara ni kwa hivyo alivyofuata. Yani angoje kufasiri kwa hivyo juu ni fake, na hawa kwa kuwa ni motoni ni fake, wataingia huko. Hakuna haja kutaja mpaka wapite hapa, warundwe tu humo. Khudhuhu faghulluhu thumma aljahima, washikeni muwafunge ndani moto jarama, sukumeni tu waende. Ama wengine huku, Mungu atujalie miongoni mwa hao, takuwa mnapokelewa kwa heshima na adabu. Kwa hiyo al-Imam Dhahak ijtihadi yake akasema fi darki al-a'la, kwenye hii ya kwanza hapa, yani kwa lugha nyingine ndio ile mlango wa kwanza kwa watu wa motoni, al-uswatu min al-muslimin, katika wale waislamu watakufa kwa na madhambi alafu Mungu akuwasamee, ndio atakuwa kwa hii ya mwanzo. Na ndio maana kaita al-muhammadiyun, yani kwa lugha nyingine wafasi wa mtume wetu Muhammad sallama. Wa fi darki thani ya pili akasema watakuwa ni manaswara, ya tatu akasema watakuwa ni Mayahudi, na kuyaini akasema watakuwa ni Maswabi, kisha na kuyatano akasema ni Majusi. Hawa huku kwetu hawajafika, na Mungu atulindie wasifiki. Majusi ni wale ambao wanaabudu moto, yani wako watu wanaabudu ibada yao ni
Mungu wao ni moto. Takuabudu wanakonga moto ndio wanaabudu. Na ndio maana mtume wetu Muhammad kwa kuchunga tauhid mtume alitufunza akasema thalathun la yatba'u janazatana. Vitu vitatu au mambo matatu haijuzu kushindikiza jeneza zetu za Kiislamu. Vitu vitatu havishindikizi jeneza. Jeneza la Muislamu halitakiwi kushindikizwa pakiwemo vitu vitatu. Akasema ya kwanza mtume akasema annaru, moto. Kuna watu wanatabia wanapoenda kuzika na hasa kama ni usiku, ili waende wanachukua vijinga vya moto. Haijuzu. Fadhali mlaze maiti, mtazika basi mchana. Lakini moto haushindikizi jeneza la Muislamu kamwe, ili tusijifananishe na majusi. Kisha ya pili akasema mtume waswai hatu, fujo, kelele. Zile tabia zenu wakifa shekhe au nini mnaenda na vurugu. Dhikrullah, nadhani mnaona vijana viko wako. Ukiwemo mwambie kaini kimya, hatujafunzwa hivyo na dini. Lazima tuende kuzika tukiwa kimya. Hakuna maswala siyo unasoma Qur'ani, hakuna maswala siyo unamsalia mtu, ni kimya. Kila mtu akili yake itafakari ule marehemu. Na ndio ile hadithi inayotufunza nasema kwamba wakafa bil mauti waidha. Kwamba kifo inatosha kuwa ni nini? Ni mazingatio na ni mawaidha kwa yule ambaye ni mwenye kuzingatia. Kwa hiyo kelele ya aina yoyote haijuzu kushinikiza jeneza. Wala usileti hoja kwamba mbona pale sida akifa mtu anapiga kelele, sio dalili. Maana kuna wengine mnasemaga hayo. Kule tunaona akifa mtu watu wanaenda na Allahu Akbar. Sio dalili. Inawezekana hata wale wako wengi kwenye elimu ya dini wako chini. Kisha la tatu akamalizia mtume akasema waniswa au nisa, wanawake wanashindikiza jeneza zetu. Na dada zetu wengi wako wanaharibika. Na hasa inapokuwa wanaenda kuzika au kwenye vilio ambavyo sio vya Waislamu. Wako wengine unakutanaga na wenyewe wameenda makaburini. Na pale hawana hayo, wanapiga picha na wanatia kwenye mastati yao. Na wakati mwingine ukutana mume wake ni Muislamu anaona kawaida, la ya juzu. Dini imetukataza. Mwanamke wa Kiislamu haendi kuzika abada. Abadan, mambo matatu yafuati jeneza zetu. Naam, kisha akasema ufisadi ya sita mushrikul arab, kwamba katika mlango wa sita au tabaka ya sita kwa kuteremka watakuwemo washirikina wa Kiarabu, yani wale ambao waliompiga vita mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akimaanisha makureshi walikuwa wanaabudu masanamu na mengine. Kisha wafisabe ya saba, ile kule ndo patakuwa bora mkubwa Mwenyezi Mungu waadhibu kadiri ya makosa yao, almunafiqun au wanafiki, kule chini kule mwisho Mungu awazidishie adhabu. Min babil faida, unafiki umegawanyika sehemu mbili. Kuna unafiki mkubwa na kuna unafiki mdogo. Tofauti iko wapi kati ya unafiki mkubwa na unafiki mdogo? Ma huwa alfarq baina nifaki al-akbar wal-aswar? Alfarq baina nifaki al-asghar wal-akbar, tofauti ya unafiki mkubwa na mdogo. Tutachukua mapointi kama manne. Ya kwanza, inna nifaka al-akbar yataallaku bil-qulub. Unafiki mkubwa wao unapatikanika na unaambatana na nafsi. Kwa sababu tunasema ni yule ambaye ndani ya nafsi yake ameficha ukafiri kwenye nafsi, alafu uinje anadhihirisha nini? Uislamu. Huu ndio unafiki mkubwa. Yaani kwenye nafsi ni kafiri. Kwa hiyo unafiki mkubwa unaambatana na nini? Na nafsi. Ama nifaki al-asghar, ama unafiki mdogo, yataallaku bil amal. Unafiki mdogo wao relation wao unaenda na matendo. Na ndio ile hadithi tumetaja mtume wetu Muhammad akisema anadanganya ni katika matendo. Akiahidi atimizi ni katika matendo. Ile yote inaonyesha ni katika unafiki mdogo. Kunako matendo. Unafiki mkubwa wenyewe unaambatana na nafsi. Ya pili, anifakul akbar swahibuhu laysa musliman. Na hiyo imeeleweka. Unafiki mkubwa ambao ndani yake ni ukafiri kwenye roho, uinje anaosha Uislamu, hukumu yake ni kwamba sio Muislamu. Hata kama atasali, hata kama atafunga, hata kama atatoa, sio Muislamu madama ndani ya nafsi yake ni kafiri. Ama nifakil asghar faswahibuhu muslimun aswi. Ama unafiki mdogo, yule anayotekeleza ni kwamba anakuwa ni Muislamu
sio kafiri, ni Muislamu lakini mwenye maasi, mwenye madhambi. Na ndoa wamejaa wako wengi, wanaoahidi watimizi, wakiongea wanasema uongo. Ni Waislamu, usiwatoe ndani ya dini, lakini wanakuwa wameasi. Tatu katika tofauti, innal muslima idha rtakaba an-nifaq al-akbar, hakika Muislamu akigusa au akiguswa na unafiki mkubwa, moja kwa moja yakhruju min millati al-islam, ule unafiki mkubwa unamtoa ndani ya Uislamu. Kwa lugha nyingine anafika na kuwa ni nani? Ni kafiri. Walau swalla wa sawam, hata kama atasali na akafunga anakuwa ni kafiri. Tofauti ya ama murtaga bin nifaki al-asghar yabqa musliman fi dairati al-islam, lakini yule ambaye atakayetekeleza unafiki mdogo ambao ndio wale matendo, huyo atabakia bado ni Muislamu kama tulivyosema, ingawa ni asu. Na la mwisho ambalo ndio kubwa, inna nifaka al-akbar yuhasabu alayhi sahibuhu fil akhira idha lam yatub wa murtakibuhu yadkhulu an-nar, unafiki mkubwa akifa mwenye hiyo tabia unafiki mkubwa, ni kwamba bila shaka kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala huyo ataingia motoni milele, hatotoka, kwa sababu alikuwa ni kafiri bila shaka. Ama nifaki al-asghar yughfar wala yukhalladu murtakibuhu fi an-nar, ama unafiki mdogo Allah subhanahu wa ta'ala akipenda atamsamehe, kwa sababu katika matendo, na kama akumsamehe akimwadhibu akaingiza motoni, hatomwacha emo milele, itafikia wakati atakapomtoa. Na ndio maana tunamalizia darasa letu tukisema kwamba yule ambaye atakayejaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaishi ni Muislamu mzuri, akikiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi kwamba hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja, na Muhammad ni mja wa Allah, ni mtume wake, na akajaliwa zaidi ikawa ndio tamko lake la mwisho katika uhai wake, huyo bila shaka mafikio yake itakuwa ni katika pepo. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sote pindi wa moja miongoni mwetu watafikia mwisho wa uhai wao, awajalie wafishe ili hali ni Waislamu, na atuzidishie imani sote, atulindie tauhidi yetu, na atupe mwisho uliokuwa mwema inshallah. Kwa leo tumemaliza kisomo chetu, na hatutakuwa na swali, tuyaweke maswali yetu yote tutaulizana kesho, tupane nafasi watoe adhana, alafu baada ya adhana wakimsala tusali, kisha darasa la kesho tutalifanya leo lifupi sana, ili tupeane nafasi pana ya kuweza kuulizana maswali insha Allah. Kisha baada ya hapo tutajifunza tubadilishe system kwenye madarasa yanakuja. Nilikuwa napendelea tuetu la ulizana maswali kabla ya darasa, lakini bisharti tunakuja mapema. Na tunakubaliana mfano tunakuja kabla ya sala magharibi kwa dakika kama 20 au nusu saa kwa wale watakaoweza. Malengo inakuwa ni kuulizana maswali mpaka magharibi inapoingia tunasali. Tukimaliza sala darasa linaanza mpaka saa 1:30 tunamaliza. Yaani tusizidisha saa 1:30 tunamaliza, maana kuna wengi wanasumbuka kwa usafiri. Sawa na taarifa ambazo tunazozipata na wana haki tuweze kuwarahisishia. Mwenyezi Mungu atutakabilie sote inshallah.